Mbona mkoshi hivyo? Nizunguke hivi mitashini na kuondeza kiasi kumangu asikuona. Na hiyo na mkoshi na mbozo niambie, uniashiza nifuja kukundia ndia kulele jamani. Kumbuke just ndo anti ni kedu no ule mwenye. Haya wakina ndio mbozo uniambie. Niambia au wakina ndai jamani. Nenyewe haya, kwa mtu za mumangu. Haya, mimi na ndai. Kwenda na vipi? Hebu niacheni. Wakina. Mimi sijamtafuta mtu. Ni malaya. Malaya? Ina maana wewe ndio unaona unamwona mtu malaya, si ndio? Kipindi hicho nyuma katika miuno ulikuwa unamwona mtu malaya, si ndio? Sasa leo nitakuonyesha. Sasa sikilizeni. Huyu sio wa kumwacha, wa kumchangamkia. Wanaume kama hawa, dawa yangu ya changamkia. Familia iwe nuru ya jamii. Ushawishi mbaya, somo kwa vijana. Msisikilize maneno ya kubomoa. Heshimuni ndoa na wazazi wenu. Baraka zitawafuata siku zote. Nelka na Neema wakapata amani. Samu na Nyundo. Kwani kunisa ni kuandalia mavazi? Nilijua una kazi, sikutaka kusubua. Sasa unajua nini? Leo mimi naondoka kwenda kazini. Lakini nikirudi basi nitakusaidia kazi za nyumbani. Ndio unapokupendaga mume wangu. Yes, unajua mimi nakupenda. Wewe ndio kila kitu. Yaani muda wote nakuona, nasikia na enjoy, natabasamu sana. Sawa. Unajua mimi nakupenda. Wewe ndio kila kitu. Najua. Halo sio na hofu. Nikutakie kazi njema. Asante. Yaani mimi nakuja usio na hofu. Sawa. Ukija unacheza. Kulikuwa na marafiki watatu, wakiishi kwa umoja na matumaini. Nelka alimpenda Neema kwa moyo wote, akaiheshimu ndoa yake kila siku. Lakini Samu na Nyundo walimcheka. Samu, inaonekana Nelka anampenda sana mke wake. Hivi ulisikia walichokiongea? Nilisikia vizuri. Ni lazima wapenda nao kama wale wapendao. Alafu sitoshe, wale ni mke na mume. Nyumba yao inaonekana na amani sana. Na upendo na mimi. Nilikuwa najiandaa. Nini rafiki yangu? Kiukweli usitufiche chochote. Kwa sababu tulivyokuwa tumekuja pale, tumeshuhudia kwa macho yetu na tumesikia kwa masikio yetu. Yaani unajua Nelka, ukizidi sana kuendelea kuonesha upendo mzuri kwa mkeo, utakuwa mjinga. Au unasemaje? Ndio hivyo. Utuo ni upumbavu. Inastakiwa mwanaume, simama kwa nafasi yako. Sio mwanamke akutawale Nelka. Ujinga tu. Jamani, niwaulize kwanza. Hivi mwanaume kuonesha upendo kwa mwanamke inakosa gani?
Si ni kawaida mwanaume aoneshe upendo kwa mke wake. Lakini sio wewe umezidi. Wewe Nelka umezidi. Huo upendo. Atakuwa amechanganyikiwa. Sasa mimi naona tusiponde muda jamani. Tunaelekea kazini. Tuachane na hayo. Tuondoke. Haya. Hiyo ndio upunguzi. Umefika sasa, si ndio Yeah, ndo kufika. Hivi, hicho kuagiza umefanya? Anajiandaa. Nipo najipanga. Sasa nakwambia hivi, naomba uende kisimani, urudi, uoshe vyombo. Na ukimaliza hapo, uende ukate kuni. Kitandani. Ya, lazima kitandani. Kazi, uchovu, unaisha hapo huko. Kwangu. Hebu acha masiara yako. Mimi naingia ndani. Nikitoka nisikukuti. Unajua tu mambo ya kitandani. Ile kufanya kazi unashinda. Sawa, nitavyosha mkono. Yangu. Ipanga wewe. Kachote maji. Kisha vyombo. Huyu mwanaume nimetoka nimemwachia kazi za kufanya, lakini ninavyoonyesha hajafanya hata kitu kimoja hapa ndani. We Sam! Sam! Fiu! Ukiwa mbali. Ukiniita naitika. Afuta kimasiala. Sana mbali. Yaani mimi muda hata nakuita, wewe umekaa tu huko ndani, umekaa tu relax kabisa, mpaka sauti ya mwisho naitoa. Maana yake nini? Sio kama nimelala mke wangu na sio kama nimerelax. Nipo ndani. Kuna melodi fulani hivi niko naziandika, ili mradi mke wangu ukifika, nikutumbukee. Yaani nikuimbie radhi wangu nyanga mkali aini, filigiso na mani. Wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani wanaume wenzio wanapambana kufocus kupitia maisha yao na familia zao waendeshe vipi? Wewe umekaa ndani, naendesha mistari yangu mke wangu. Wewe una mstari gani wewe? Mke wangu yuko kitu usichokijua kwamba wao wanapambania maisha yao. So because for me, tunapambania maisha yetu. Wanapambania nini? Kwa hiyo ukiona mimi ninachokipambania. Wanapambana na maisha gani? Yaani unakipambania nini hasa? Yaani kwanza unanikomaza, kaniletee kiti nikae. Na? Fiu, kaniletee kiti nikae, uelewi au? We Samuel, unaondoka nimekuruhusu. Jamani mke wangu, mimi nikajua tayari nishamaliza jukumu langu. Nikamwona rudi ndani tena nimalize melodi zangu. Kuna ubaya? Kwani wewe akili wewe una wewe? Yaani wewe akili yako sijatoa unaanzaga nini? Hapo unaenda kwa mstari gani unaenda kuandika au kaeleweka? Ukoje? Kaniletee maji ninyo. Maana naona kabisa unanikausha sauti, damu, kila kitu.
haya maji uyachokonoa haya. Hujatia vidole haya maji. Hujatia vidole haya maji. Wife material. Unazungumzia kutia vidole, kuchokonoa maji? Mke wangu sawa sawa kama tumechokonoana mke wangu. Yaani nimefanya hivyo kwa sababu hata kama nimefanya niongeze ladha tamu ya mapenzi kati yangu mimi na wewe, au itakopo haijakaa sawa hapo. Kwa mimi ninywe maji ya kuchokonoa wewe. Yaani umeatia vidole unataka mimi ninywe. Wewe unajua nitakuogesha. Wife material, nisikilize. Taratibu. Niko nakutania tu. Unataka nikutanie? Mimi na enjoy jua nikiwa nakufanyia masiara kama hivi. Nafarajika ndani ya mtima. Mtima yenyewe tunaita mtima ndani ya moyo. Kwanza nilipotoka nilikuachia kazi gani hapa? Umekucha. Nifanye usafi. Kwa hapa ndo mazingira ya mtaani haya. Umeyaweka sawa, si ndio? Usafi, eti usafi. Yaani nilikuwa namalizia kuziandika zile melodi zangu, alafu kisha ndo nianze kuzifanya hizo pilika za hapa na pale. Unanipanda kichwani? Unanizoea sana siku hizi, si ndio? Yaani mimi nakuachia kazi za kufanya, ninavyoondoka nikirudi nazikuta hivyo, ndo maana yake nini? Kachukue fagio uje ufagie hapa nje. Ya mke wangu. Na enjoy, yani napata raha fulani hivi. Amazing vile unavyoniingiza ndani, unanitoa nje, unaniingiza ndani, unanitoa nje. Bwana kachukua fagio bwana. Enjoy kabisa. Kula tu. Fanya kazi Nataka nifagie mimi. Wewe mwanaume ukoje wewe? Yaani mimi nihangaike nikuhangaikie wewe na bado nirudi nyumbani niendelee kufanya usafi. Halo. Habari yako? Safi, niambie. Sawa, hii nyumba ya 200,000. Hapa nahitaji. Sawa. Bora kukuta. Bana sikia kwamba. Wewe mtu unaye hapa? Sawa, basi nakuja. Wewe naye hapa tena. Haya. Hey, mume wangu. Mimi muda wote nakutafuta, kumbe umejikalisha huko nje. Ila kuna mtu amenipigia simu. Muda si mrefu nitatoka. Unatoka tena? Mke wangu. Tumshukuru Mungu. Anaweza kukufanyia wepesi kwa kila jambo ambalo utakalofanya. Ni kweli. Alafu pili, tumshukuru Mungu, mwanetu Nelka amebahatika kupata mwanamke ni mzuri na familia iliyokuwa na upendo. Pale ni jambo la kushukuru sana. Ni jambo la msingi sana. Sababu familia nzuri mara nyingi huwa ipende. Lazima watokee watu wabaya waifanyie mabaya. Ila tu Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na sisi. Ni kweli mume wangu. Sisi wazazi hatupaswi kuongea maneno mabaya kwa watoto wetu. Tunatakiwa tuwaweke mikononi mwa Mungu ili waishi vizuri na maisha yao yasonge mbele. Sawa. Hilo la heri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu atuweke salama. Sawa mke wangu. Basi mimi mwache nikuache. Naelekea hapo nilipoitoa. Nyundo. Hivi umeona Nelka sasa? Siku hizi anatamba na mke wake.
Yaani unajua sasa kabadilika sana. Mwenyewe nashangaa. Nataka tumbadilishe. Kwani hii tabia ya kutamba na mke wake popote pale na mke wake sio poa. Nasitakiwa tumbadilishe. Unaonaje hilo? Sawa. Kwa kuhusu hilo tu wala usiwaze. Kulikuwa na marafiki watatu wakiishi kwa umoja na matumaini. Marafiki zangu, boye bilo bipenzana na koza kimwasi na ngama be na makambo ile kema kike lobi na makambo isama kilobi. Antuka mimi sikumfurahisha mke wangu. Unajua ni rafiki yangu Neka? Yaani kwa kitu ulichokifanya. Yaani ningependa kwamba kama kuna sehemu ulipunguza basi zidisha, ongeza zaidi ya hapo. Au unasemaje? Ndio hivyo Nelka. Unajua mwanaume anatakiwa utishi. Kwa kiumbe cha kutisha kama sisi tulivyo. Sio kwa mzembe Nelka. Ndio. Unapokuwa mzembe ndio mwanamke anasili kukudharau. Ndio maana mimi nitaka leo tutoke paka usiku wa manane. Mpo serious? Yeah. Usiku wa manane Tina butu. Bibi nimechelewa kabisa vibaya sana. Leo bazobe ya ndana musala, singena kiende bien avant. Sio kweli. Sio kweli mwanangu. Hiyo kubanga te. Ndio chai. Chai. Chai niandaa kwa ajili yetu. Wote mimi na wewe. Hata nikirudi nitatumia. Sawa. Sio kwa nini siwe. Mambo mengine mimi nitatengeneza wapi? Nitatengeneza nyumbani. Sawa? Nitatengeneza nyumbani. Baby. Usiwe na hofu. Okay? Bye. Ushawishi mbaya usitawale maisha. Chagua marafiki wa kukuinua juu. Mke na mume wajengane kwa upendo. Familia iwe nuru ya jamii. Ushawishi mbaya. Samu. Mimi niko nyumbani tayari. Hey. Yaani bro tulipomsikia yule. Mimi nikashangaa. Yaani mwanaume mzima Nelka yule mimi nimeshangaa jamani. Ndio maana mimi nimekuambia kesho jioni tumpigie simu. Yaani mimi nimekuwa mshauri kwa Nelka, mshauri mkubwa. Bro ameshanisamini mimi. Yaani alipokuja pale, yaani anajifanya mtaratibu, mpole, kama hajui chochote yule. Hatushasikia. Bwana. Sasa wewe subiri. Yaani ikifika majira ya saa 10 pale, nitaibuka pale. Nitakuwa nimefika. Hatutampigia simu. Haya sawa. Haya poa. Jamani Sio maneno mengi. Unaongea na nani? Siku hizi nimejipanga vizuri. Nitakuwa rahisi. Utaenjoy maisha, utafurahi mke wangu. Rahisi utakuwa wewe? Ni mwanaume ujitambui. Una hata akili. Wanaume wenzako wanaanza maisha ila wewe unaanza tu upumbavu. Sasa nikwambie hivi. Umeona vyombo hapo jikoni? Naomba vioshwe. Nini? Unasoma unaandika. Na ukishamaliza hapo. Umeona zile nguo zangu bafuni?
za ndani zifuliwe. Unasoma unaandika? Nguo za ndani Nitaenda kufua kwa sababu mimi ndo nakugharamia kila kitu. Kula mimi, mavazi mimi, ukiumwa nijue mimi. Kwa hiyo baba, ndani. Naomba uingie ndani. Afua. Haya. Sirudi tena. Zote mimi. Kuvaa vazi mimi. Karibu Neema mwanangu. Asante sana mama. Mama na baba, shikamoni. Marahaba, hujambo? Hamjambo kwenu? Neema. Vipi, mbona unaonekana hauna amani? Hauko vizuri. Sijakuzoea hivyo mwanangu. Ni nini? Ni kweli mama. Nelka. Baba, Nelka sasa hivi kabadilika. Yaani kabadilika ghafla. Mama, Nelka sasa hivi sio mtu wa kula nyumbani. Baba, Nelka sio wa kulala nyumbani. Anarudi usiku wa manane. Yaani kila siku analala kesho. Mama, wakati mwingine marafiki wabaya huleta matatizo katika majumba ya watu. Ninachokuomba mama, rudi nyumbani. Mimi nitafuatilia kwa karibu sana. Kila jambo litakaa sawa. Unasikia mwanangu? Wewe nenda nyumbani. Mwachie babako, atafanya kila kitu. Atalifuatilia na atasuluhisha kila kitu. Nenda mwanangu. Nitafurahi sana mkilipambania jambo langu. Naumia. Wewe ndo familia yangu. Usijali. Talisuluhisha ile takasa. Asante. Sawa. Haya, niwatakie siku njema. Nenda salama. Uende salama na ufike salama. Maisha bado yanaweza kubadilika kwa upendo, heshima na mawasiliano. Ndoa yenu itasimama milele. Nyundo na Samu, sikilizeni rafiki. Maisha ya ndoa yanahitaji busara. Mke ni mwenzi, si wa kuogopwa. Upendo na heshima hujenga familia. We Samuel. Mke wangu. Yaani mimi niko ndani, najua nilipokuagiza umeenda. Kumbe mwenzangu umejilaza. Sasa ndo nini? Hivi unajua wewe ajabu sana wewe. Ela nimekupa toka asubuhi uende sokoni. Ukanunua vitu tupike haya. Ndo nini? Mke wangu, nikwambie kitu. Nimekapo mwenzako na uchovu. Ana mwili mzima umenyong'onyea, mtepe unaniuma. Nikamwongoja kwanza nipumzike, kisha ninapoamka ndo niende kwa sokoni. Una akili kweli wewe? Yaani hali hiyo ela natoa mimi. Ungekuwa unatoa wewe. Tungekuwa tunakula kweli? Tungekuwa tunakula humu ndani? Pangelika. Ukoje wewe? Hapo unagaramia, ungekuwa unajigaramia. Si ungezidi? Hem, nenda changamka, nenda dukani. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Ila unajua nini? Kikweli
na enjoy sana kwa maneno yako matamu unatamka mbele yangu, yani napata faraja. Yaani hapo ulipo, uwe umechoka, uwe hujachoka, nyanyuka sokoni, usinichoshe. Ila saa mimi ila hii ndoa hii kikweli imenifunza niwe na hekima kubwa. Kwa mwenzangu na enjoy sana, na enjoy life. Haya. Baba Nelka. Na mke wangu. Hivi tutamsaidiaje mwanetu Nelka kwa hii hali? Usihofu mke wangu, nitafanya vyovyote uwezekanavyo ashuhudie ukweli kwa macho yake mwenyewe. Nitashukuru kwa kweli, maana sina hata jinsi. Bora tufanye hivyo, maana sio Nelka ambaye naye mjamii. Fanya hivyo mama. Asante. Bwana. Mpenzi wangu Nelka, Nelka mume wangu, mume wangu, sijakuzoea ukiwa hivi. Umepatwa na nini Nelka wangu? Nina maongezi kidogo na wewe, japo kidogo tu. Isitoshe baba umepita pale, baba akaja kwa ajili yetu. Hata kumsalimia hujamsalimia, mbili tumekuja chumbani. Mume wangu, mpatwa na nini? Nelka, baby, Neema, nimeshakwambia niache nipumzike. Sina muda wa kuongea. Mwanangu Nelka. Baba. Mimi nimekuja hapa na safari yangu nataka unipeleke.
Basi sawa, haina shida baba, kwa sababu pia kulikuwa na sehemu ambayo nilikuwa nataka kuelekea. Kwa hiyo naweza nikasitisha mpango wangu na tukaondoka pamoja. Basi itakuwa vizuri sana. Basi tusiponde muda, tunaweza tukaondoka moja kwa moja. Sawa, twende. Jirani, karibu. Asante. Unakuja kwako hivyo? Naona mgo kutoka. Nilikuwa naenda kusalimia majirani. Nilikuwa naona mlango umefungwa hapo, kumbe ulikuwa ndani. Nilikuwa ndani ndio hapo. Sawa, ngoja nikuletee kiti. Wala hata sikai, tuendelee tu hapa. Kwa nini tena? Tuongee tu hapa tulivyosimama. Kuhusu nini? Wewe ni shoga yangu, nimekuja kukupa ushauri. Kuhusu nini? Na wewe ni mama mwenye nyumba. Na unatembea na mpangaji wako. Siku mkeo akija kugundua nafikiri kitatokea nini? Na mimi ni shoga yako. Sitazalilika na mimi. Taonekana wote ni wale wale. Nani shoga yangu? Yaani umetoka hapo, unakuja kuniambia masuala ya mpangaji. Mpangaji mimi ni kweli nampenda. Tena nampenda haswa. Na sitakuja kumwacha. Ushiyonganga dunamu kwa shimwe, wateseka kiasi siku. Mimi nampenda. Ushaelewa shoga yangu Sema mengine nitakusikia, lakini kuhusu hilo hapana. Ila mimi nimekuja tu kukupa ushauri. Ila likija kukukuta la kukukuta. Likija kukukuta la kukukuta. Shoga mimi sipo. Jua yule ni mume wa mtu. Kama nimefanya kosa kukushauri nisamehe. Usijali kuhusu hilo. Shoga yangu tuachane na hayo. Jana nimekuona kuna kijoro umevaa pambe hatari, sio hata umenunulia hapa, nataka uniazime. Wewe umekipenda? Hayo sasa ndio mambo ya mpangaji. Ukiniona navaa napendeza, ni mpangaji huyo shoga yangu. Mpangaji ananipenda, ni hapa amekufa ameoza. Ndio uniazimege kijoro ni. Sawa, usijali, mimi nitakupa. Haya sawa. Ushawishi mbaya usitawale maisha. Chagua marafiki wa kukuinua juu. Mke na mume wajengane kwa upendo. Familia. Shoga yangu niambie. Hivi kitambaa umechukua kweli? Kitambaa nimechukua vizuri tu. Mpaka dakika hii ninavyokuambia sijapeleka kwa fundi. Nikupe pole tu. Yaani mimi sina hata siku 2 nishapeleka kwa fundi. Haya ndo mambo ya mpangaji sasa. Yaani mimi nikipiga simu hiyo moja, hela napewa chapu. Yaani 100 ile sina. Unajua 100 hiyo? Sina. Yaani hapa nifanye juu chini nikipeleke tu, sina jinsi. Endelea ushokuika dunia mgoshi wako. Uiene matokeo yako utajua mwenyewe. Karibu. Karibu. Nguo zenu si wazima kama unavyotuona hapa na shoga yangu, tulikuwa tunapiga story. Niambie. Kwa habari gani tena? Wakati wanawake kama sisi ambao tunajipambania na kila jambo, ndio unazulula mpaka akili na kugeuka. Sijakuelewa hapo. Utanielewaje sasa udugu wangu? Mimi mwanamke, mume yupo lakini yupo kama mzigo tu ndugu yangu. Mimi ndo nijue kula, kuvaa, kila kitu. Yaani yeye yupo tu. Utazulula mpaka kichwa kinauma. Kumbe uko mimi. Ila pole shoga yangu. Ndio wanaume hao. Poleni kwa kweli. Hivi bado mnaendelea kukaa na mizigo? Inawasaidia nini sasa kama ni mizigo simtupe nje? Mimi ujingao sifugi. Yaani mimi mwanaume naongea neno hilo moja. Naangalia mtu anayenipenda. Unipendi unakaa tu kama mzigo ndani na kutoa nje. Yaani wanaongea tu ndugu yangu haja kukuta. Lakini akikukuta hata huwezi kuongea hivi. Acha. Haya bwana. Mimi nimekuja kuwaona tu kwa leo jamani. Siku nyingine nitakuja kuwaona tena. Haya karibu. Haya.
Nelka, inaonekana unamsikiliza sana mke wako. Tena unamsikiliza sana mke wako Nelka. Ndiyo, hata mtaa mzima wanalijua hilo. Ngako lina mwasi na ngai. Isana probleme nini? Nazamo bali esengeli na linga mwasi na ngai. Na ni vizuri sana kwa mwanaume kumpenda mke wake. Kuna shida kweli? Nelka, mwanaume lazima awe mkali kwa mke wake, sio kwa mzaifu kiasi hicho Nelka. Rafiki yangu na mke, usimsikize sana mkeo. Ujui ni udhaifu mkubwa sana unaoleta. Bwebi na mungamususu ngana zo comprendre binote. Nimeshagundua kumbe wale ndio mwalimu mwanangu Neka. Nishajua sasa. Po na mama nyonso tokovanda ezakaka Nelka osali boy ngana za moto soki ngana na kisi bolingwe pa ya mwasi na ngai. Buzaifu gani ama udhaifu gani ambao mimi nimeonyesha? Si ni kawaida mwanaume kumuonesha mke wake upendo? Sasa mimi nawaelekeza tucheke. Yaani tunachekeana. Umeoni siko? Hao ndio tokobanda kusuana. Na mke wangu. Mbona unajinonisha hivyo? Nini? Mbona una huzuni sana? Mke wangu, kwenye mizunguko yangu leo nimemkuta mtoto Asifa na rafiki yake pamoja na Nelka. Mwanetu. Wamefanyaje? Wanamshawishi ili agombane na mkewe. Jambo mbele limeniuma sana. Nimewaona kwa macho yangu mawili na masikio haya kusikia. Umeona? Jambo ambalo limenisikitisha sana hilo. Baba Neka. Na mke wangu. Umejionea mwenyewe? Kabisa. Ndio nilichokuwa nakitaka hicho. Maana mimi kila wakati nilikuwa naonekana mbaya hapa nyumbani. Kila nikimwambia mwanangu Nelka hanielewi. Ananiona mimi kama nampenda sana yule mwanamke. Kumbe yeye ndo mwenye matatizo. Tujitahidi kwa hali na mali tupambane naye ili tumweke katika njia ya ustaarabu na kuishi vizuri na mkewe. Ila kitu kimoja mke wangu nakuomba. Umuite Neema yaje hapa nyumbani tuzungumze naye kwa utaratibu ili aweze kuishi vizuri na mumewe. Mbona hapa umeniwahi tu kuniambia? Yaani hapa akili yangu yote iliwaza kumuita mkwe wangu. Itakuwa vizuri, asante sana. Sasa hivi wala sichelewi mume wangu. Asante. Nitaenda kumuita sasa hivi. Jitahidi. Nashukuru sana kama umejionea wenyewe. Maana yake mwanangu Nelka alikuwa ananiona mimi namfanyia ufiligisu kila wakati. Umeona Basi uwe na amani. Sasa ndo anajionea mwenyewe. Neema bwana. Mimi nimekuja hapa kwa furaha. Leo mimi katika mizunguko yangu nimekuta Nelka na rafiki zake wanamshawishi. Nimeona kwa macho yangu mawili. Kana kumbe tunahangaika na mwanetu, tunapata shida, tunateseka. Kumbe ndo hawa vijana wanamshawishi mtoto wetu. Nimepata ukweli. Wewe tuwe na furaha. Hausi mke wangu? Ni kweli mwanangu. Umehangaika sana. Umefedheshwa sana. Umepambana sana kupigania maisha yako. Ila Mungu amejibu. Nasikia mwanangu. Yaani wewe ni mkwe wangu. Sitotaka kuona mwanamke wa aina yoyote aingie katika ile nyumba. Tabia zako nazijua na nazielewa. Sasa ukweli ushabainika. Sijui ataongea nini huyo.
Au sio mume? Sahihi kabisa. Huyu ndo mkwe wetu. Anatuheshimu, anatujali. Kwa nini tumwache? Mimi nampenda. Tutaletewa gube hapa, tutashinda hata kukaa. Hata maji atakuwa huko. Umeona eh? Mwanangu. Hongera sana. Mtihani wetu tumefaulu. Kwa hiyo mimi nakuruhusu. Nenda kapumzike mwanangu. Na ukifika kule usihuzunike, kuwa na amani kama zile zamani. Alikuwa anapelekeshwa tu. Mambo mengine yote mwachie baba. Au si umeona? Sasa okay. Inatakiwa ulifanyie kazi. Uwe na amani kwa. Bado tuna upendo na wewe. Asante sana kwa sana. Sisi tunasema asante. Sisi tunashukuru kwa hiyo. Kapumzike mwanangu, nenda. Bado tuna upendo sana mwanangu. Mimi napenda pia. Asante. Asante mama. Mume wangu. Na mke wangu. Muda umeenda. Ngoja nikuandalie chochote kile ule sasa hivi. Itakuwa vizuri mke wangu. Na mimi mwenyewe leo nitakula nitashiba. Ukweli umejulikana? Pole mke wangu. Ngoja nikuandalie. Basi pole mke wangu, asante. Aya. Nimekwambia tangu juzi ufue nguo. Ile umefua tu nguo chache. Sasa naomba hizo nguo hapo zitakati. Na ukimaliza hapo, kazi nyingine nakusubiria ndani. Naomba tena ukaze mkono hapo. Mwanaume mzima, unajua kula tu. Fanya kazi eti niwe rais. Rais atakuwa wewe. Na usilegee. Nguo tunafuliwa hivi. Kwa nini? Kaza mkono. Nikwachie. We! Amba hizo nguo zifuliwe. Unamzima umeregea. Ndo alikuwa shujaa wa mtaani, lakini nyumbani akapoteza msimamo. Kila neno aliloambiwa akafuata, hata marafiki wakashangaa mabadiliko. Samu naye akasogea polepole, akasahau ndugu zake pembeni. Kila jambo aliamua kwa hofu moyoni, akisahau busara ya kusimama imara. Nyundo na Samu, sikilizeni rafiki, maisha ya ndoa yanahitaji busara. Mke ni mwenzi, si wa kuogopwa. Upendo na heshima hujenga familia. Nyundo na Samu, sikilizeni rafiki, maisha ya ndoa yanahitaji busara. Baba, ndio mwanangu. Unajua mimi siamini nilichokiona kwa macho yangu. Yaani kiukweli nimeshindwa kuamini. Marafiki ambao wananipatia shauri, mimi nafikiria pengine weko zaidi yangu. Nazoma lokola miso nangai zoko sangai. Nondi mate. Kiukweli mimi siamini. Ndio maana nimekuchukua kwenda kule ukajionea mwenyewe kwa macho yako mwenyewe. Kwa sababu ungeambiwa kwa mdomo usingeelewa. Leo umejionea kwa macho yako mawili wenzio wanavyoteseka. Sasa ninachokuomba mwanangu, rudi nyumbani, ukakae na mkeo, ushauriane naye vizuri, ujenge mapenzi tena upya. Ikiwezekana muombe na msamaha. Okay. Sawa baba, nimekuelewa. Acha mimi nirudi nyumbani. Sawa. Ushawishi mbaya usitawale maisha. Chagua marafiki wa kukuinua juu. Mke na mume wajengane kwa upendo.
familia.